Hapo tukiwa pale nikiuza maembe yangu, nikasikia boom. Yaani impact kubwa. Banda ikatingiza. Nikasema kuna gari ya mgori imeanguka wapi? Nikisubiri nikasikia, nikaona watu wa bodaboda wameanza kutoroka. Mimi nikandadia moja. Nikakuja nikasikia ni bagi haoni, yani kwa daraja. Mimi nikakuja. Ndio nimebada hii gari. Hii imetoka Nairobi. Imekongana nyingine imetoka saidi ya Embu. Sasa hawa watu wametoka saidi ya Embu, hawa wanjakufa, wamepelekwa hospitali. Sasa huu dereva mwenye ametoka saidi ya Nairobi, hata ndio amefariki na hapo pale. Hata ni kitu ya aibu juu. Sasa hii kutoka hii dereva, hii gari ya kutoka Nairobi imebeba mgori aina ya super guru na kuna virai mgori moja ndio hii. Hata watu wamenyang'anya tukiwa tu hapa juu, niko naambia sichukue. Sasa mgori moja ni super guru ndio hii. Sasa ndio ilikuwa imebeba kama ni tikanita. Sasa hii nyingine hiyo lazima tukunywe matonda. Imetoka saidi ya Meru, ilikuwa imebeba ma straw, kuna virai, kuna aina ya hii PVC pipes. Hata watu wamejisaidia. Alafu ilikuwa na drum na matairi. Kuna watu watapata gari huku juu wamebeba matairi sana hapa. Jizizi tumezoea baada ya kufika kwa accident. Tukimaliza kuokoa wale ambao wamenuzuruka kifo ama tumeokoa wenye walikuwa hapo, ile mgodi ama bidhaa tumepata hapo, tunajuanga ni Mungu ametuletea. Sisi tunabeba. Sasa zimekuja baada ya kuweka watu kwa gari wameenda hospitali. Mimi nikagukia kabidhaa. Nikachukua hata. Nyingine kalikuwa kama umagika hapo, nikawakora nikioko kwa mfuko. Kufunga macho kufungua, kumbe ni super glue. Ile kitu ya kushikanisha vitu ding mpaka chuma. Sasa nikuweka kwa mfuko, kengine kakafungukia mfuko ya nyuma. Kakamagika kuyote. Sasa hii siti marawa siyote, imeshikana hivyo. Naomba sasa, nilikuwa naomba, kama hii mgori tunapewa na serikali ya lakishe kutupea, mimi niende nitafute mtu wako na razor blade. Ani tafuti ile njia Mungu alikuwa limeweka kwa siti ngarawa. Lakini maisha yangu yaendelea vizuri. Sasa tukiwa pale nikiuza maembe yangu, nikasikia boom. Yaani impact kubwa. Ni mzigo. Baada ikatingiza. Nikasema kuna gari ya mgori imeanguka wapi? Nikisubiri nikasikia, nikaona watu wa bodaboda wameanza kutoroka. Mimi nikandadia moja. Nikakuja nikasikia ni bagi haoni, yani kwa daraja. Mimi nikakuja. Ndio nimebada hii gari. Hii imetoka Nairobi. Imekongana nyingine imetoka saidi ya Embu. Sasa hawa watu wametoka saidi ya Embu, hawa wanjakufa, wamepelekwa hospitali. Sasa huu dereva mwenye ametoka saidi ya Nairobi, hata ndio amefariki na hapo pale. Hata ni kitu ya aibu juu. Sasa hii kutoka hii dereva, hii gari ya kutoka Nairobi imebeba mgori aina ya super guru na kuna virai mgori moja ndio hii. Hata watu wamenyang'anya tukiwa tu hapa juu, niko naambia sichukue. Sasa mgori moja ni super guru ndio hii. Sasa ndio ilikuwa imebeba kama ni tikanita. Sasa hii nyingine hiyo lazima tukunywe matonda. Imetoka saidi ya Meru, ilikuwa imebeba ma straw, kuna virai, kuna aina ya hii PVC pipes. Hata watu wamejisaidia. Alafu ilikuwa na drum na matairi. Kuna watu watapata gari huku juu wamebeba matairi sana hapa. Jizizi tumezoea baada ya kufika kwa accident. Tukimaliza kuokoa wale ambao wamenuzuruka kifo ama tumeokoa wenye walikuwa hapo, ile mgodi ama bidhaa tumepata hapo, tunajuanga ni Mungu ametuletea. Sisi tunabeba. Sasa zimekuja baada ya kuweka watu kwa gari wameenda hospitali. Mimi nikagukia kabidhaa. Nikachukua hata. Nyingine kalikuwa kama umagika hapo, nikawakora nikioko kwa mfuko. Kufunga macho kufungua, kumbe ni super guru. Ile kitu ya kushikanisha vitu ding mpaka chuma. Sasa nikuweka kwa mfuko, kengine kakafungukia mfuko ya nyuma. Kakamagika kuyote. Sasa hii siti marawa siyote, imeshikana hivyo. Naomba sasa, nilikuwa naomba, kama hii mgori tunapewa na serikali ya lakishe kutupea, mimi niende nitafute mtu wako na razor blade. Ani tafuti ile njia Mungu alikuwa limeweka kwa siti ngarawa. Lakini maisha yangu yaendelea vizuri.